na vile deputy president elect alisema, huyu Posim, mimi nilimwambia, mimi Duale nilimwambia Uhuru Kenyatta, mimi siwachi Ruto, chukua ikiti yako ya leader of majority. Urafiki ni kusimama na mtu, sinio? Huyu Posim akanambia wacha mimi niangalie tumbo. Hii tumbo ndio afadhali. Nikamwambia utazama na huyu Raila. Na unajua sasa ameenda kotini. Na hiyo kotini itaamua tarehe 4. Na mimi nataka nimwambie hiyo watu wa kitendawili pamoja na huyo chairman ya Azimio. Si unajua chairman ya Azimio ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Anataka Uhuru Kenyatta anisikie. Tarehe 4 ikitangazwa ni William Ruto. Maneno ya kung'oa reli hakuna. Maneno ya kujiapisha hakuna. Maneno ya nusu mkate hakuna. Maneno ya handshake hakuna. Maneno ya maandamano hakuna.